Hello guys, habari zenu, karibuni katika channel yangu ya Ilham Marshed. Katika video cha leo tutapika pishi la mishikaki ya kuku ambayo ni laini na yenye ladha nzuri zaidi. Vile vile ni rahisi kuandaa. Kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti kila siku. Mahitaji yetu ni kama hayo mnavyoyaona, ni ya English pamoja na Kiswahili, unaweza kusoma. Tutaanza kwa kuwa na kuku vipande vya kidari. Nitavikatakata slesi za mishikaki kama mnavyojua. Nitakata kubwa kubwa za kiasi, unaweza kukata ndogo zaidi au ukazidisha kiasi ambacho mimi nimekata. Step yetu inayofuata ni kuroweka kuku wetu. Tutaweka kijiko kimoja cha chumvi, gram masala kijiko kimoja, curry powder kijiko kimoja. Curry powder ni bizari ya mchuzi. Na tutaweka pilipili ya unga kijiko kimoja, unaweza usiweke kama sio mpenzi wa pilipili. Tutaweka na kijiko kimoja cha mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi na ndimu tutakamulia, na baada hapo tutachanganya vizuri. Tutaweka na kijiko kimoja cha mafuta kulainisha nyama iweze kunyong'onyea viungo vizuri. Utafunika vizuri na utaacha kiasi cha saa moja mpaka masaa mawili. Na hiyo mifuko inauzwa madukani mengi tu ya Kariakoo au ya Pemba, unaweza kupata. Baada ya masaa mawili mishikaki yetu iko tayari, imeshakolea viungo kama mnavyoona, tofauti na mwanzo nilivyoacha. Tutachomeka katika mijiti ya mishikaki, na hii mijiti unaweza kupata Kariakoo au sehemu ambazo ni supermarket au maduka ambayo yanauzwa vitu tofauti tofauti. Ni rahisi tu. Na vile vile kama umenunua nyama nyingi na huhitaji kutengeneza mishikaki yote, basi changanya viungo vyako kama kawaida na uweke katika friji au freezer igandishe, na unaweza kutumia siku nyingine tu isiharibike. Kwa leo mishikaki yangu nitatumia mashine hii kupika. Ni rahisi sana. Na kama una jiko la mkaa basi utachoma tu mishikaki yako katika jiko la mkaa, hamna tatizo. Au kitu chochote utakachohisi unaweza kuchoma mishikaki yako. Utaipanga vizuri na baada hapo utaifunika ili kuweza kuiva pande zote, na utakuwa unafunua kila baada ya dakika 5 kuangalia inaendeleaje au imeshaiva au vipi. Hii mashine ni nzuri sana na ina mahitaji mengi. Unaweza kupikia nyama, biskuti ndogo ndogo, vikeki. Nadhani mmeona video zangu nyingi ambazo ninatumia hii mashine, na sio bei sana, ni 75,000. Nitaweka link ya mtu ambaye anauza, mtamfollow katika page yake ya Instagram na kuweza kufanya mawasiliano unapohitaji. Mishikaki yetu iko tayari kama mnavyoiona, imeiva tu vizuri na ina harufu nzuri, imekolea viungo, na I hope mmejifunza na mmefurahia video hii.
Kama umependa basi usisahau kulike hapo chini. Vile vile unaweza kucomment kama una maoni yoyote na kusubscribe katika chaneli yangu kwa mapishi zaidi, na asanteni kwa kuangalia video hii.